dat calul în Magufuli, sunt eu? Hakuna kama Magufuli, sunt eu? Aia, punga mikono, punga mikono wote uwanja mzima. Hakuna kama Magufuli. Makofi, makofi kwa Mbasha. Asante kaka, Emmanuel. Ebana, wajumbe mnasemaje wajumbe? Aendelea wanasema. Adamu nasingua, wanasema aendelea. Adamu najua ni banki sana, wanasema aendelea. Muda, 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 muda. Wasaini we. Mnasema? Mnasema? DJ Mafuvu. Dar o să leu! Cu navinega ca matul, la una, tu ai